Leo kupitia hapa chakula cha ubongo na kusogezea siri ya jogoo katika maisha. Naam, hii ni siri ya jogoo katika maisha. Wenda usinimanye vyema, wenda usinielewe vyema. Jogoo yuko na siri kemkem katika maisha. Rafiki yako hapo kila kukicha, Dastan, Freddy, Kamala, tafadhali nifuate mpaka mwisho uweze kuyapata mawili matatu. Ebana, chakula cha ubongo, siri ya jogoo katika maisha. Dunia ina mengi, zembea kuyajua maisha ya kumudu. Uamuzi ni wako, hata Mungu alivyotupa akili, alituachia uamuzi wa kuzitumia hizo akili. Ukiamua kuzitumia akili zako kulala, sawa, Mwenyezi Mungu atakulinda usingizini ili uvune umaskini wa kutosha. Ukizitumia akili zako kuchapa kazi, atakubariki huko huko kazini hadi ushangae mwenyewe. Karibu ni kushirikishe mengi kuhusu kukudume, yani jogoo. Yako mambo mengi kuhusu jogoo. Jogoo huyu huyu ambaye unamfahamu. Kuna mtu akisikia neno jogoo anawaza supu, mwingine anawaza chipsi kuku, lakini mtu huyo huyo ukimwambia kwamba jogoo anatoa nuksi, jogoo ni mlinzi wa nyumba, jogoo leta bahati, jogoo utibu nguvu za kiume, atakwambia ushindwe na ulegee kwa jina la Yesu Kristo. Hajui kwamba hata Yesu mwenyewe alimtumia jogoo kuthibitisha usaliti wa Petro. Kabla jogoo hajawika leo, utanikana mara tatu. Na kweli Petro akamkana Yesu mara tatu. Ishara ilikuwa ni jogoo. Wewe unaita jogoo ni ushirikina, na wakati makanisa ya kale yalitumia nembo na minara ya jogoo kabla ya mfalme Konstantin hajaja na mawazo ya msalaba. Wewe ukiona jogoo unawaza chipsi kuku, na wakati wa China wana hadi mwaka wa jogoo kwa sababu wanazijua baraka zake. Wewe unawaza nyama, na wakati wa Japan wanamuona jogoo kama messenger wa Mwenyezi Mungu. Jogoo ni hazina ya wachawi, kwani wachawi umtumia jogoo korogea watu. Jogoo ni nguzo ya Wafaransa, ndio maana hadi kwenye gate ya ikulu yao kuna chata ya jogoo. Timu ya Uingereza ya Tottenham inafahamu siri ya jogoo hadi kuifanya kuwa nembo yao. Kule nchi Irani, jogoo ni mjumbe wa Mungu. Bendera ya Kano ina picha ya jogoo. Pengine ndio maana Moi aliwika kama jogoo maisha yake yote. Klabu ya michezo ya Uturuki, Denizlispor, ina chata ya jogoo. Ama kwa hakika orodha ni ndefu mno. Tuikatishe ili tuangalie mambo kumi kuhusu jogoo. Naam, jogoo huyu huyu ambayo unamfahamu. Karibu tuangazie mambo kumi ambayo uenda hauyafahamu kuhusu jogoo. Na kuanzia leo ni kusihi nyumbani hapo, fuga kuku na jogoo awepo. Nazungumzia jogoo wenyewe, acha haya machotara yanayokuwa kwa sindano na madawa. Hapa tudili na jogoo asilia, jogoo wa kienyeji, sio haya majogoo ya kisasa mabwegebwege. Wazungu, Wahindi, Wachina na Wajapan wanasema jogoo anapowika hufukuza wachawi, mapepo, mikosi, nuksi, balaa na mashetani yaliyotawala usiku. Ndiyo maana ni hatari kuamka kabla jogoo hajawika. Nadhani knowledge hiyo hata babu zetu walikuwa nayo. Ndiyo maana kila familia ilifuga kuku. Siku hizi kila familia inafuga ndevu na nywele tu, tena nywele zenyewe za bandia. Huko nchini Urusi, Warusi wenyewe wanakwambia kabla ya kuingia kwenye nyumba mpya au nyumba ya kupanga, hakikisha jogoo analala humo kwanza, ili akiwikie chumba hicho ama aiwikie hiyo nyumba aondoe nuksi. Vinginevyo
ndoto za ajabu zitawasumbua. Utakuwa kama yule bwana aliyehamia kwenye nyumba usiku wake, akaota anajifungua, kuamka asubuhi akakuta kajisaidia kitandani. Mkewe akamnasa kibao, ndoa ikaishia pale pale. Kwa hiyo huko Urusi, kabla ya kuhamia nyumba mpya ama chumba kipya, wenyewe umweka jogoo kwanza akae humo. Akiwika usiku mmoja, manake ameondoa mikosi na mabalaa, ndipo watu wanahamia. Lakini pia wakati mwingine kuna nyumba ndiyo ambayo ilikuwa ya kufanyia ufuska na watoto wa shule na wake za watu, wewe haujui. Ukihamia bila kufukuza nuksi, mambo yako lazima yaende hovyo. Kama ulikuwa una pesa inapotea, wewe na mkeo na mmeo mlipendana, mnaanza kutwangana, magonjwa ndio kila siku, yani kila kitu kinasimama. Kuibiwa ndo usiseme, yani full nuksi, utadhani gesti za uswahilini. Ukilala umo lazima uliwe kichwa. Waislamu wanashauriwa kufuga jogoo mweupe nyumbani ili shetani na wachawi wasifike kwenye nyumba zao. Ukisoma Mujam au Sati ukurasa 1201 volume 1 na pia ukisoma hadithi 677. Lakini pia ni mwiko kwa Muislamu kumdharau jogoo, kwa sababu jogoo ndiye ambaye huamsha kwenda kuswali alfajiri na mapema. Waislamu wanaamini kwamba ukisikia jogoo anawika, ujue kamuona malaika. Ukisikia jogoo anakoroma, ujue kaona shetani. Muombe Allah akulinde. 2. Jogoo huleta bahati katika biashara na kazi. Huko nchini Ujerumani, Slovakia na Bulgaria, kabla ya kuanza kilimo, wanachinja jogoo ili wapate mazao mengi. Hii ni kafara ya wazungu. Ukiifanya Afrika, wanasema ni chukizo mbele za Mungu. Tumefundishwa hivyo, lakini kafara ya uchinjaji ndiyo sadaka kubwa kuliko sadaka zote. Hata wana wa Israeli walipochinja walitoka utumwani. Kama mambo yako yanagoma, toa sadaka ya kuteketeza uone majibu yake. Wazungu, Wahindi na Wachina huweka alama ya jogoo kila wanapoanza kazi mpya ili waifanye kwa ufanisi. Ukiamka asubuhi unakuta madaraja yamesimama. Hau, imekuwaje? Sisi tunakwama wapi? Mbona tuna majogoo makubwa mengi tu? Afrika ukimwona kuku kwa mganga, jua rangi yake ndo imemponza. Wazungu na Wachina hadi leo wanaamini kwamba jogoo akiingia jikoni, ujue ni mwaka wa neema. Wewe jogoo akiingia jikoni, unamtimua kwa mawe na viboko. Wanasema jitahidi basi jikoni usikose hata kifaa kimoja chenye chata au picha ya jogoo. Yapo masufuria, visu, majiko yenye chapa za jogoo. Lakini pia wazungu na Wachina hadi leo wanaamini ukitumia vifaa vyenye chata ya jogoo unajiongezea neema. Wajapani, wa Faransa na Wareno hutumia alama ya jogoo katika vitu vyao vingi kama mabati, majembe, pasi za mkaa, masufuria na panga. Hakuna nyumba inayoweza kuwa na baraka bila jogoo. Wanaamini hivyo Wayahudi. 3. Jogoo ni ishara ya umaarufu. Jogoo ni ishara ya ujasiri, upendo na heshima. Jogoo ni mdogo, lakini akiwika mtaa mzima, kijiji kizima kinajua. Maana yake ni kwamba jogoo anaweza kukupa umaarufu mtaa mzima, kijiji kizima na duniani pote. Kama unahitaji cheo na jina lako livume kama anavyovuma jogoo, basi kwa kazi yako jogoo ndio jibu. Jogoo anaweza kukufanya jasiri kutokana na ujasiri wake kupigana bila kuchoka. Jogoo anaweza kumuua chatu. Wakorea wengi wanatumia tatuu ya jogoo kwa sababu ya uwezo wake wa kupigana hadi kufa bila kukata tamaa. Jogoo anaweza kumfanya mtu mbaya kuwa mwema
kutokana na hulka yake ya kuacha kuku wengine wale kwanza na yeye kuwa wa mwisho kula. Afrika, mtu akikuheshimu anakuchinjia jogoo. Ukienda kutembea kwa mtu na jogoo mkononi, hakuulizi utaondoka lini. Habari za mgeni siku ya kwanza, siku ya tatu mpe jembe akalime, hazitokei kwa mgeni aliyefika na jogoo. Nne, jogoo uzuia watu kuzama majini. Naam, nne, jogoo uzuia watu kuzama majini. Mabaharia wa kizungu na kichina wanaweka tatuu za jogoo kwenye miguu yao ili wasizame. Kama jogoo wanavyoelea kwenye maji, na wao wanaelea tu, wanaamini hivyo. Tano, dini zote zinamkubali jogoo. Jogoo katika Ukristo ni ishara ya msamaha na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ndiyo maana makanisa yote ya zamani yaliweka alama ya jogoo juu kama tunavyotumia misalaba leo hii. Wayahudi wanamheshimu sana jogoo kwa sababu ndo humsifu Mungu kila siku kwa siku mpya. Wanaamini kwamba anapowika jogoo, maana yake anamsifu Mungu kwa siku mpya. Huko Bolivia wanaamini kwamba jogoo ndiye alitangaza kuzaliwa kwa Yesu. Ndiyo maana wana ibada ya jogoo. Siku ya Christmas jogoo huletwa kanisani kushiriki ibada. Hiyo ni huko Bolivia. Pia huko Bolivia jogoo anapowika usiku wa manane anawakumbusha kuzaliwa kwa Yesu. Sisi kwetu jogoo akiwika muda huo, kesho yake ni kisu, twasema mkosi. Lakini pia jogoo anawika ili kutukumbusha tutubu dhambi zetu. Baada ya jogoo kuwika, Petro alijutia matendo yake. Biblia inamtaja jogoo kama kiumbe mwenye akili sana. Ukisoma Ayubu 38:36 utaweza kuyaona hayo. Kwa Wakatoliki, jogoo ni alama ya mwanzilishi wa kanisa. Jogoo ni Petro aliyemkana Yesu, akajuta na kusamehewa dhambi zake. Baadaye akaja kuwa papa wa kwanza wa kanisa. Ndiyo maana pale Vatican kuna kanisa la St. Peter's Basilica, yani kanisa la Mtakatifu Peter Basilica. Na kanisa hilo limejengwa juu ya kaburi lake. Na hiyo ndiyo chanzo cha maaskofu wakuu kuzikwa kanisani. Lakini pia sehemu hiyo ya kaburi la Peter ndiyo sehemu kuu ya Wakatoliki kuhiji kote duniani. Kanisa lenyewe lilijengwa na Papa Julius wa pili, ilikuwa mwaka 1500 hivi na ushee. Papa Gregory wa kwanza ndiye ambaye alitangaza jogoo kuwa ishara ya Ukristo na alama ya Mtakatifu Petro. Sita, jogoo hutoa ishara ya hatari ili watu wachukue tahadhari. Katika nchi za Babylon, Israel, Misri, Irani, India, China, Amerika na nchi zote za Skandinavia, wanaamini kwamba jogoo anapoona hatari uwika. Kama mko vitani, jogoo akiwika inabidi mjipange sawasawa. Akiwika usiku, hata kama ni saa mbili, kaa chonjo, kuna jambo linakuja. Anawataarifu mjiandae namna ya kukabili hatari inayokuja. Wajapan wanamuona jogoo kama mjumbe wa Mungu. Akipita mchawi nyuma ya nyumba yako, jogoo anakuambia kwa sauti ya chini kama na unguruma hivi. Siku hizi maovu ni mengi, ndiyo maana jogoo wanawika bila kufuata muda. Hata kuchatichati hovyo na wala zako umelala na ndoa yako usiku, jogoo hapendi. Na umelala na ndoa yako usiku, jogoo hapendi. Jogoo akiwika usiku saa 3, saa 4, saa 7, kagua simu ya mume wako, kagua simu ya mkeo, ili mdundane usiku kucha. Unaposikia sauti ya jogoo ndotoni, jua kuna mambo haujayafanya sawa sawa. Amka ukayafanye. Saba, jogoo uzuia moto. Nchi nyingi za Ulaya, Marekani, Asia
wanaamini kwamba jogoo ana uwezo wa kuzuia moto. Ndio maana kwenye milango ya nyumba zao huchora picha jogoo mwekundu. Huku kwetu jogoo mwekundu ni mzuri kwa kurogea watu, lakini huko nchi za Ulaya wanachora picha jogoo mweupe mlangoni kuilinda nyumba na mikosi na nguvu za giza. 8. Jogoo ni ishara ya haki, ukweli na usawa. Kuna hadithi moja huko nchini Ureno. Bwana mmoja alisingiziwa kuiba, hivyo akahukumiwa kunyongwa. Jamaa akamwambia jaji aliyekuwa anajiandaa kula jogoo mezani kwake, "Mkinifunga kitanzi shingoni mniue kwa kosa ambalo sijafanya, huyo jogoo atasimama na kuika." Jaji akasema, "Kwenda zako mbuzi wewe." Jamaa akasema, "Haya, ninyongeni." Walivyomfunga kamba ile wanataka tu kuvuta, yule jogoo akasimama kwenye sinia na kuika. Jaji akatoa mbio, kifo kikahairishwa. Jamaa akaondoka zake. Hadi leo hii Wareno wanamtumia jogoo kama alama ya haki na usawa katika jamii. 9. Jogoo hutibu nguvu za kiume. Ndiyo, jogoo hutibu nguvu za kiume. Jogoo ni dawa ya nguvu za kiume. Chukua korodani za jogoo, zichome vizuri, kisha zikaushe juani. Saga, halafu anza kulamba ule unga wa korodani za jogoo. Nakwambia, utaniambia kama mama yeyo hajakupigia saluti. Korodani za jogoo ziko ndani, eneo kati ya upaja na mbavu za mwisho upande wa juu wa uti wa mgongo, karibu na figo. 10. Jogoo ni kinga ya balaa. Naam, 10. Jogoo ni kinga ya balaa. Wayahudi na Wahindi wanasema unaweza kumtwika jogoo mizigo yako yote. Wayahudi wanaamini kwamba kabla ya vita umchukua jogoo na kumchinja. Wanaamini kwamba vita hivyo watashinda, na kama ilibidi wao ndo wapigwe wapoteze, basi watashinda. Ujumbe wangu kwako ni huu: jitahidi nyumbani ufuge kuku, kuku wa asili, jogoo akiwepo. Jogoo yuko na baraka nyingi, sema tu haujajua. Hiki ni chakula cha ubongo. Bila shaka umeweza kuyapata mawili matatu kupitia hapa. Mimi ni rafiki yako wa kila kukicha, wajuzi, jana na leo, Dastan Freddy Kamala.